kabla ni mpashe mwenzangu Timothy Kipnuswa kujuze yanayojiri katika ulingo wa spoti, acha tuangazie habari za biashara, ambapo tunaripoti kwamba serikali inakadiria kuanzisha hazina ya ubunifu ambayo itawezesha kufadhili biashara changa kwenye sekta ya uchumi wa uvumbuzi na dijitali. Afisa mkuu mtendaji wa halmashauri ya teknolojia ya mawasiliano Stanley Kamanguya amesema pendekezo hilo limo kwenye mswada wa biashara changa wa mwaka 2024. Halmashauri ya mawasiliano ya Kenya inaashiria kwamba uchumi dijitali ulichangia takriban shilingi bilioni 600 kwenye uchumi wa taifa hili mnamo mwaka 2023. Hata hivyo, wataalamu wanasema kiasi hiki kinaweza kuongezewa ikiwa Wakenya wengi watashawishiwa kujiunga na uwanda wa uchumi dijitali. Hazina ya mikopo ya biashara hizo ni sehemu ya juhudi za serikali za kukuza uchumi dijitali humu nchini, ikiwemo kuwapa vijana ujuzi hususan ule wa akili nemba. We have been pushing very hard to have an innovation fund, but this then becomes a form of a revolving fund, so that once you scale to market level, then you know the funds can be used to assist the next innovator who comes on board. Kwingineko, watu wanaotoa huduma za teknolojia wanaitaka serikali kubuni mazingira mwafaka kuwawezesha kuendesha biashara zao bila masumbufu. Kikao kilichowaleta pamoja wahudumu hao na wawakilishi wa Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi Dijitali kiliangazia changamoto mbalimbali zinazohitaji kushughulikiwa. Miongoni mwa masuala hayo ni ushuru wa kidijitali na mengine yanayoathiri utumizaji wa malengo ya wajasiriamali hao. Infrastructure providers, OTT, submarine cable operators, we really are challenged with vandalism. We have also to help government to come out with a better definition of what is composed of critical infrastructure, and you must think 30 years, 50 years from now, so that some of the things you think are not critical infrastructure can easily become critical infrastructure in a few years to come. Mishowe, chama cha wenye biashara na viwanda kimetia sahihi mkataba na shirika la ustawi wa uvumbuzi la kisiwa cha Mayotte. Waziri wa uchumi wa baharini Hassan Joho, aliyeshuhudiwa kutiwa sahihi kwa mkataba huo, alisema ukuruba wa kisiwa cha Mayotte na pwani ya Kenya kunatoa fursa ya upanzi wa biashara hususan ile ya uvuvi miongoni mwa mataifa hayo. There's now a specific focus that opens doors for our business people to be able to do business with the people of Mayotte and largely France in general. Ian Musse, Darubini.